Nikupongeze kwa sababu umekuwa mwaminifu katika kufuatilia masuala mazima ya afya kupitia channel yetu hii ya Famasi yetu. Kwanza kabisa ni kuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi au channel yetu hii ya Famasi yetu, basi ni kuombe uweze kufanya jambo la ungwana kabisa, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Bila kusahau unaweza ukashare pamoja na marafiki zako. Jina langu naitwa Dr. Tobias Ambaye, nitakuwa pamoja nawe nikikupa mawili matatu haya ambayo nimekuandalia siku ya leo kupitia timu nzima ya Famasi yetu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nimekuletea topic au nimekuletea somo ambao nasema dalili za mwanamke aliyemtamu katika tendo la ndoa. Dalili za mwanamke aliyemtamu katika tendo la ndoa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa kusema haya simaanishi kwamba sasa watu wakafanye zina, wala sio sehemu ya kuhamasisha jamii kuingia katika vitendo visivyo vizuri, hasa kwa masuala zima au kwa masuala mazima ya zina, isipokuwa ni sehemu tu ya masomo ambayo tunajaribu kukumbushana mawili matatu ya msingi katika maisha ya mwanadamu. Sasa bila kupoteza muda, kama ambavyo nimechakusema kwamba leo nitakuwa nikifundisha dalili za mwanamke aliyemtamu katika tendo la ndoa. Kwanza kabisa fahamike kwamba kila mwanamke ana namna yake ya kuweza kufanya mapenzi, lakini pia leo nitakuwa nikifanua vizuri kabisa kwa utulivu na kwa usahihi kabisa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kufuatana nami ili kwamba uweze kuelewa kila ambacho nimekiandaa kwa ajili yako siku ya leo. Sasa dalili za mwanamke ambaye ni mtamu katika tendo la ndoa, jambo la kwanza utamtambua kwa kupitia mwendo wake. Mwanamke ambaye anapotembea kwa mwendo wake anaonyesha hali ya kujiamini na hali ya anaonyesha hali ya wanariadha na mwanamke ambaye si mvivu awapo na mwanaume kitandani. Muangalie mwanamke ambaye anatembea asenyoka na macho yake yanaangalia mbele mara kwa mara bila kuangalia chini. Hali hizo zinaonyesha wazi kuwa mwanamke huyo hata ukimweka kwenye sehemu inayobana ataweza kujichomoa kwa urahisi. Lakini pia dalili nyingine ya pili ni kwamba mwanamke asiye na kinyaa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niseme tu wazi kwamba ingawaje wote tunafahamu kwamba uchafu ni kitu kibaya, lakini unapo mwanamke ambaye anajifanya yeye ni msafi sana na mwepesi wa kuona kinyaa, ni vizuri kujua basi kwamba huyo mwanamke atapata shida kutulia awapo na mwanaume kitandani. Mwanamke wa aina hiyo akilini mwake atakuwa na mkandamizo wa mambo, na hivyo akili yake kushindwa kuwa huru kufanya vitu ambavyo vitamfanya aonyeshe ufundi wake, au kwa lugha nyingine kuonyesha manjonjo ambapo wanaume anahitaji ili aweze kufurahia tendo la ndoa. Sasa kuwa makina wanawake wa aina hii, kwani pia wanakuwa wepesi kulaumu. Wanaume kuwa hawajui kitu usababishwa na vipodozi au nguo za kichokozi, hizo zaweza kuwa dalili za ukicheche. Lakini pia jambo jingine, mwanamke asiyejua kubusu. Ukitaka kujua kwamba mwanamke ambaye atakushangaza kitandani, ni vizuri kuangalia mwanamke ambaye anajua kutoa mabusu na anapenda kupiga busu. Lakini pia niseme mmoja kwamba usibabaishwe na uzuri wa sura au maumbile yake, kwani utajikuta kitandani na mwanamke aliye kama samaki aliyekufa kwenye sahani. Na njia nyingine ya kupima jambo hili, muangalie ashikapo mtoto mdogo chini ya miaka miwili, angalia kama tambusu mtoto au la. Kama hawezi hata kumbusu mtoto, basi mwanaume mwenye ndevu itakuwa sawa sawa na kumwambia Aisha akambusu nguruwe. Na jambo la nne, analegeza macho yake kwa urahisi. Mwanamke ambaye ana ujasiri wa kumwangalia mwanaume machoni na kuyaregeza mambo ya macho yake, anaonyesha kuwa ana hazina ya maarifa ambayo hata akimwangalia mwanaume aliyevaa nguo anamwona kama vile yuko uchi tayari, anamfanyia manjonjo. Na mara nyingi wanawake wenye kulegeza macho wamekuwa na mvuto mkubwa kwa wanaume. Lakini jambo la mwisho ni kwamba
jinsi anavyokula chakula. Wanasayansi wamegundua kuwa upo uhusiano mkubwa wa jinsi mwanamke anavyokula chakula na ufundi wake katika tendo la ndoa. Mwanamke ambaye anakula chakula pole pole na anatafuna chakula kama vile anasikiliza utamu wa chakula kwa masio yake, anaashiria kuwa hufanya mapenzi kwa kufuata utaratibu au hatua fulani ambazo amejifunza. Sasa kwa maneno mengine ni kama vile ana kitabu kichwani na ana uwezo wa kufuata maelekezo taratibu ili afuate hatua zote za muhimu katika kumridhisha mwanaume kitandani. Nikombe tuweze kusubscribe kwa leo. Dr. Tobias amekuandalia hayo tu. Nikombe sasa uanze kuyafanyia kazi ili kwamba uweze kuelewa. Leo tumezungumzia dalili za mwanamke aliyemtamu katika tendo la ndoa. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kuweka comment yako. Asante kwa kunisikiliza.